Lakini mimi nilisimama na msimamo wangu nikijua kwamba nakomboa mkulima wa Mumias na mkulima wa Kakamega County. Matunda ndio hii imejitokeza. Mumeona kwa hao 8 bidders. Tuko na wa 27 billion, tuko na wa 24 billion, tuko na wa 18 billion, tuko na wa 15 billion, tuko na wa 8.7, tuko na wa 8.5. So sisi tunasema kwamba angalau sasa hivi Mumias inaenda kuchukuliwa kwa ile bei ambayo inastahili. Na tumesema kwamba sasa hivi kama viongozi ile next step ni kitu inaitwa technical and financial evaluation ambayo inafaa ifanywe na kamati ambayo yule receiver manager atapeana. Mimi kama kiongozi ningependa kuomba viongozi wenzangu sasa tuache receiver manager afanye hiyo process kwa uwazi. Hatutaki mwanasiasa yote aingilie hiyo maneno, kwa sababu tulifungua kwa uwazi. Hao wenyewe wafanye bidding, wafanye evaluation, na yule receiver receiver manager ataleta kama investor wa Mumias. Sisi tuko tayari kufanya naye kazi kufufua kiwanda chetu. So mimi nasisitiza tu ni lazima process hii endelee kufanywa kwa uwazi. We must have public confidence in the process.